Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana pewe sifa nyingi sana. Leo uchambuzi wetu utakuwa kwenye point inayosema kwa nini Mungu alimpa Adamu mke mmoja na akampa Daudi wake wengi. Hapo ndipo tunapochambua leo. Na ukweli huu nafikiri kwa wale ambao wanajifunza kwa maana ya kuelewa kinachotakiwa kueleweka utawafaa sana. Kwa nini Mungu alimpa Adamu mke mmoja lakini akampa Daudi wake wengi? Kwanza tuone ushahidi wa kimaandiko. Tuanze na Adamu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili, wengi tunaifahamu, kianzia mstari wa 24 mpaka 25 kule kuendelea, imeeleza jinsi ambavyo Mungu akamfanyia Adamu msaidizi wa kufanana naye, akampa mke huyu mmoja, akampa mke mmoja. Ila kitu kingine cha kujifunza pale ni kwamba Mungu alipompa Adamu mke mmoja hakuweka marufuku ya wanadamu kuwa na wake wengi. Hiyo marufuku haikuwekwa, ila nashangaa watu sasa hivi wanaiweka kwamba alipa mke mmoja kama ishara ya marufuku ya watu kuwa wake wengi. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo maaskofu na wachungaji wanalifanya. Wanatafasiri maandiko vibaya kutetea mapokeo ya madhehebu yao, na siku ya hukumu wataulizwa, kwa sababu Mungu alipompa Adamu mke mmoja hakuwa anatuletea ujumbe kwamba ni marufuku kuwa wake wengi. Hakuwa anatupa huo ujumbe. Kwa hiyo yani watumishi wa Mungu muiangalie kabisa. Sasa Bwana baada ya kumpa Adamu mke mmoja, Mungu huyo akaja kampa Daudi wake zaidi ya mmoja. Sababu ilikuwa nini? Kwenye wake zaidi ya mmoja Mungu alipokuja kumpa Daudi tunaiona wapi? Kwenye Samueli wa kwanza. Sorry. Ni kwenye Samueli wa pili sura ile ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 8. Ila ukitaka kuipata issue yote hiyo jinsi ilivyokuwa mpaka Mungu akaja akatamka hayo aliyoyatamka, unaweza ukasoma Samueli wa pili sura ya 11 ukaisoma yote, na ukasoma Samueli wa pili sura ya 12 ukaisoma yote, ndio utapata furu, utapata issue hii inayokuambia, kwa sababu inazungumzia jinsi ambavyo Daudi alifanya makosa ya kuzini na mke wa Uria na akamuua mume wake ambaye alikuwa anaitwa Uria, akamuua halafu akamchukua mke wake. Sasa Mungu akata na muadhibu sasa Daudi, akamwambia sasa kwenye hiyo Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 8, Mungu sasa kaja akamwambia Daudi kwamba mimi ndiye niliyekupa wake, tena hata kama wangekuwa wachache ningekuongezea. Sasa angalia, huyu Mungu wa mbingu na nchi aliyempa Adamu mke mmoja anakuja anampa Daudi wake wengi. Hapa sababu fundisho tunalolipata ni fundisho gani? Kwamba kwa nini Mungu alimpa Adamu mke mmoja lakini akampa Daudi wake wengi? Sababu kubwa ambayo watumishi wa Mungu tunahitaji kujua ni kwamba wakati Mungu anampa Adamu mke mmoja, sababu ya kwanza ilikuwa ni kwamba kule kwenye mwanzo kule kila kitu Mungu alikuwa anaumba viwili tu. Kwa hiyo asingempa wake wawili au watatu. Na wakati kule kwenye mwanzo kila kitu kilikuwa ni mwanzo, ilikuwa kama mbegu, ilikuwa kama mfumo wa mbegu. Kwa hiyo asingempa wake wawili au watatu, kwa sababu kila kitu alikuwa anafanya, Mungu alikuwa anaumba viwili tu, wanyama wawili, vitu viwili, akijua kwamba baada ya hapo kuna maongezeko yatakuwepo. Ndio maana akawaambia wanadamu, nendeni mzae sasa mkaongezeke. Kwa nini hakuwaongeza wakati na waumba? Alijua kwamba kuna wakati wa maongezeko na wakati wa mwanzo. Kwa hiyo hayo maandiko yanayotumika ya Mwanzo sura ya pili kuzungumza kwamba Mungu alimpa Adamu mke mmoja yanatumika kuwazuia watakatifu kuongeza wake wengi au kuwa na wake wengi. Kwa kweli nataka mjue hayo maandiko yanatumiwa vibaya kabisa na yanaleta ukatili kwa wanaume wa Kikristo, na lazima hayo muyaangalie. Sababu kwa nini Mungu alimpa Daudi wake wengi? Kwa nini alimpa Daudi wake wengi? Kwenye hiyo Samueli wa pili 12
Mstari wa 7 mpaka 8. Kwa nini Mungu anampa Daudi wake wengi na wakati kule kwa Adamu alipewa mke mmoja? Tumeona sababu ya kwa Adamu, lakini kwa Daudi vipi? Kwa nini Mungu alimpa Daudi wake wengi? Okay. Sababu ya kwanza, Mungu alimpa Daudi wake wengi kama sehemu ya kubariki au sehemu ya kuonyesha kwamba Mungu ameibariki ndoa ya wake wengi. Ili jambo hili kuna watu watahitaji kulifikiria kwa kina, kwa sababu kuna watu hawaogopi kusema kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili au watatu ni dhambi. Tena wengine wanafika mbali, wanasema Mkristo akiongeza mke wa pili au watatu anafanya uzinzi, alafu ndio hao wanamwabudu Mungu. Sasa anafanya uzinzi, kwa hiyo uzinzi alipewa na Mungu au? Lazima hilo jambo mliangalie, watumishi, mliangalie, kwa sababu Mungu kwa nini alimpa Daudi wake wengi ni kwamba anaonyesha kwamba swala la kuwa na wake wengi kwa mwanaume ni swala la baraka. Sijui kama tunaelewana. Leo nitakuwa nazungumza hiyo sababu. Ilikuwa ni ishara ya baraka. Na kesho nitakuwa naendelea na mfululizo. Kuna maandiko nitakuwa nayachambua. Leo tulikuwa tunachambua hii hapa. Hiki kipengele. Kwa nini Mungu alimpa Adamu mke mmoja lakini akampa Daudi wake wengi? Ndio hilo tulikuwa tunalijadili. Sasa wale wanaosema kwenye Agano Jipya hairuhusiwi kuwa na wake wengi, wanatakiwa wamwambie Mungu kwamba okay, kwa hiyo kwenye Agano Jipya haturuhusiwi kuwa na wake wengi, na kama haturuhusiwi kuwa na wake wengi, maana yake Agano la Kale hatutakiwi kulifanyia kazi, hatutakiwi kulitumia. Maana nilisikia mtu mmoja anasema, wewe una wanukuu waliokwama, walioanguka, waliofeli. Sasa hao waliofeli mbona una wanukuu? Mbona wewe una wanukuu? Mbona una wanukuu kina Daudi kwenye maandiko? Mbona una wanukuu kina Suleiman kwenye maandiko? Mbona Agano la Kale unalitumia? Na Yesu aliposema kwamba hamkusoma, akasema mumesikia imenenwa ya kwamba jino kwa jino, mumesikia imenenwa ya kwamba moja mbili, akasema lakini mimi nawaambia. Sasa kati ya mambo ambayo Yesu alisema amekataza, umewahi kusikia amekataza kuoa wake wengi? Yesu angekataza kuhusu kuoa wake wengi, ingemaanisha kwamba amepingana na Mungu, na singefanya hivyo, kwa sababu ndoa ya wake wengi Mungu ameibariki. Na ishara kwamba ameibariki ni pale alipompa Daudi wake wengi. Tena mwenyewe ndiye anasema, mimi ndiye niliyekupa wake wengi, na hata kama wangekuwa wachache ningekuongezea. Sababu ilikuwa ni kwamba alikuwa anabariki kwamba ndoa ya wake zaidi ya moja ni baraka. Kwa hiyo mtu ana uhuru wa kuchagua, ilimradi aongeze mke kwa utaratibu wa kibibilia, asiongeze mke kwa utaratibu wa kipagani. Watakatifu tuna utaratibu wa kikanisa wa namna ya kuongeza mke wa pili au watatu kwa utaratibu kabisa wa kibibilia, na bi mkubwa anatakiwa jue, bi mdogo naye muongeza anatakiwa jue kwamba unakuja kuwa mke wa pili au watatu, wanatakiwa jue, na wanatakiwa watu hao wabarikiwe kanisani, isiwe giza giza kama vile ni maana kuna watu wanawake wengi kwa siri. Hiyo ni uzinzi tu kama mwingine. Lazima mke wa pili au watatu aidhinishwe, tena abarikiwe kabisa kanisani, na awe yani awe huru, kwa sababu huo ni utaratibu wa kimungu. Kwa hiyo wale wachungaji ambao mnapenda tuungane, tuweze kusema huu ukweli, ili tuwasaidie watu wasiendelee kudanganya kusema kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili au watatu haendi mbinguni, na wakati waliokuwa na wake wengi wako mbinguni. Tuwasaidie watu wafike mahali watubu, waache huo uongo. Njoni tushikane mkono, njoni tufungue makanisa, njoni tufanye kazi, kwa sababu huu ni wakati ambao sasa kwa kweli yale yaliyokuwa yamefichwa yanafichuliwa. Hebu tembelea YouTube yetu, andika tu Saa ya Uzima wa Roho. Ukiandika Saa ya Uzima wa Roho utanikuta hapo, utajifunza mambo mengi, na ufuatilie huu ujumbe, kwa sababu ninaendelea kuchambua maandiko. Kesho nitakuwa naendelea kuchambua jambo lingine. Kwa hiyo tufuatilie, na kama utaweza, ninakukaribisha kwenye chuo chetu cha Tanzania University of Spiritual Leadership. Ni chuo kikuu cha kiroho cha viongozi Tanzania. Ni chuo kizuri sana. Kwa hiyo leo mjadala ulikuwa ni kwa nini Mungu alimpa Adamu mke mmoja lakini akampa Daudi wake wengi. Sababu ilikuwa nini? Ndio hicho tulikuwa tunakijadili. God bless you my friend.